Just about 100 kilometers southwest of Nairobi is the popular town of Magadi. The town is known for the Soda Lake and is one of the world's natural wonders, providing a source of livelihood to many locals. The town has a population of about 5,000 residents, and given its natural resource, it is considered a key economic contributor. Despite its elevated economic position of being a choice tourist destination, one of the cleanest towns in Kenya, and the largest soda ash producer in Africa, residents in Magadi still have challenges accessing main grid electricity. Shida ile tuko naye ni ya stima. Kwa sababu stima ni kitu ambaye inasaidia kwa kutumia vitu mingi sana. Tukumba sana kwa sababu watoto wanaamka mapema wakienda shuleni na hawana mwangaza. Na wakirudi kutoka shule, wanapokuja nyumbani, hawezi fanya kazi yao ya ziada kwa sababu shule ni mbali. Na wakishafika hapa inakuwa usiku, giza inaingia, hawataweza kufanya hiyo kazi. Lakini tukipata hiyo stima tunaweza furahia zaidi. In a slight contrast, on the opposite side of Nairobi from Magadi, about 45 kilometers northeast, lies Thika Town, once known for its key role in hosting several industries. Jeremiah is one of the millions of school-going children in sub-Saharan Africa, and he lives in Thika. His father, Pius, grew up and went to school in Thika Town. Jeremiah is considered a privileged young man, according to his father, because he enjoys things which in his schooling days were only read about in his textbooks. Sisi hata kusoma ilikuwa ni shida sababu mambo mingi tunaona saizi hiyo wakati ya kukukua na hiyo maneno. Shule hazikuwa mingi na barabara hazikuwa mzuri. Kama Thika Road, ukiwa mtoto kuvuka ilikuwa na shida kidogo na kwenye tulikuwa tunaenda shule ilikuwa mbali sana. Wakati huo sasa hata kuamka ilikuwa uamke mapema sana sababu lazima ungetumia 2 hours kwa jam. And one can see that getting to school was quite an experience, especially when he compares it with the swift and relatively smooth trip his son Jeremiah makes every morning and evening. Lakini for now unaona ni rahisi tu sana, it's only 45 minutes ile kuna kale ka jam kidogo tu ka asubuhi. Na manajiki kupeleka mtoto shuleni saa zingine na drop wife job na mimi nafika job on time. Saa zingine hata kama tumekasirishana na yeye, napata Thika Road inakuwa rahisi sababu jam sasa hata hakuna, hata akiingia kwa gari ni haraka. 20 minutes tushafika na tushaachana. Na drop hapo sasa nagojea hasira zishaishe sasa nimchukue jioni kidogo. So naona Thika Road imetusaidia sana na imeexpand vitu mingi sana. Hata time, hata economy, maneno mingi imechange sana juu ya Thika Road. Our desire is to transform lives through impact at the grassroots level and create positive stories in a region whose potential has for a long time been undermined.